mabo wakadhaa wakadhaa, nikependa kukuambia sossion sio mabo mingi, ni World Cup. Ukisikia tufununu ati ninaingia kwa darasa na masho yangu nimekudu, sio fagi na sio hangover na sio fobe, ni World Cup. Ukisikia tena tufununu twingine kwamba walimu wananisegenya, wanasema ninaingia kwa darasa na hasila, niko emotional, sio kupenda kwangu, ni timu yangu imechidwa. Ukisikia tena watu wanasema ninakuja napatia wanafunzi peremede kwa darasa, sio birthday yangu, ni timu yangu ya Honduras imechida. Ukipitia tena hapo nje ya darasa yangu, ukute wanafunzi wako na kamukuji hapo nje. Sio national talk, ni World Cup. Ukinipigia simu nikose kuichika, sio madharau. I am tweeting and retweeting. Honduras won the World Cup. What a joker. Na finally, ukiniagaria uone mimi ni mweupe. Sio mkoroganio ya lifalod, sio brushing, sio skin brightening. Ni natural, ni maubire. Kwa kasi ya sianda, niketaka unimarisie inter ifuatayo. Ninaomba ruhusa ya World Cup. Harafu, alama ya dukuduku.